ni kutenda mapenzi ya Mungu kulingana na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Unapotenda mapenzi ya Mungu kulingana na neno lake, hivyo utabadilishwa, kila kitu itabadilishwa. Oh, I'm not the preacher. Bwana asifiwe. Nimekumbuka mimi mhubiri. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hivyo unapobadilishwa, unakuwa umefufuliwa na mwili wako unabadilika, maisha yako yanabadilika, mwenendo wako unabadilika, njia zako zinabadilika, kila kitu inabadilika. Hata mtu akikuangalia anaona ni kwamba unatembea kama mtu ambaye amebadilishwa. Hata tabia zako zinabadilishwa. Mtu akikuangalia hivi anasema, naona kaa kama umeogoka hata kabla hujamwambia. Kwa sababu gani? Umebadilika. Nayo Biblia ikasema, neno likasema, mwimbaji akaimba kusema, sitaionea haya jili ya Bwana, sitaionea haya jili ya Bwana. Sijui Bwana mtaki kuimba, kwani mnanigomea? Kwani mnanigomea? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kusema amen mnanigombea. Ama kwa sababu nimesema. Mwingine labda amejiangalia kaona. Kama mimi najiangalia naona. Usiku wa leo nilikuwa nafunuliwa vile niko na billions, not millions. Billions. Najua mimi si kusoma sana. Ukitoka kwa million unaenda kwa? Kwa billions. Okay, hapo. Hapo ndio nilikuwa naonyeshwa nikiwa. Alafu kuamka asubuhi nikuta kwa hapa. Anyway. Ni maisha ninayoishi ndani. Ni ya muda tu, kwa sababu nimebadilishwa, lazima pia Mungu abadilishe maisha yangu. Lazima pia Mungu abadilishe maisha yangu. Kama nimebadilishwa kimwili, kiroho, lazima pia maisha yangu ibadilishwe, nisiishi tena maisha ya ufakara, nisiishi tena maisha ya kuomba lift, nisiishi tena maisha ya kutembea na ruti 11, itatembea na ruti 4. Wengine wanaanza kuuliza ruti 4 ni gani? Nataka niwaambie. Wangapi wajui? Kumbe mnajua. Na si ile gari ya kufanya. Unafika asubuhi. Yaenda kupiga start. Kama mwingine nilimwambia huko kazini. Alikuwa amezoea sana. Kila asubuhi akiamuka, akienda kupiga start, nafanya cheke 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 cheke. Nakataa. Nikamwambia, "Mister, I'm tired of you. Kutafutianga ati mtu akufanyie jumpstart. Fanya hivi. Uache pombe. Ukiwacha kukunywa pombe, utanunua betri mpya." Amen. Amen. Akaniangalia na unajua is my boss. Bwana asifiwe. Namwambia, "Wewe boss, sikia. Hii mambo ya kuniambianga kila asubuhi nikutafutie mtu wa kujump start. Wachana naye. Uache pombe, ununue betri." Amen. Amen. Kwa hivyo sisi gari zetu zikikuja hazitakuja zile za kufanyanga chaka chaka chaka. Hapana. Nakuja tukiwa na pesa ya kutosha, tunaletwa ya kutosha. Betri ikianza kuleta shida, kesho ninunue ingine. Amen. Hata vyombo zikileta shida kanisani, tunatupa ama tunapatia kanisa ingine ile inaanza. Tunanunua mpya. Amen. Amen. Sasa tunataka kukaribisha mhubiri wa kwanza. Amen. Amen.